Chesogon iko Pokot Magharibi, ikiwa na tarafa tisa, Kapenguria, Kacheliba, Kongelai, Alale, Lelan, Chepareria, Segor na Kasei. Hapa watu wanatumainia sana mifugo na pia wanapanda pareto, viazi, maziwa, kondoo wa manyoya, mtama, ndizi, muhogo na pia mahindi upande wa Kapenguria. Wako idadi ya zaidi ya watu 1,300 na katika desturi na mila za hapa, shida kubwa ambayo iko hapa ni barabara, ukame na huo ambao tumewaeleza, wizi wa mifugo. Kilele ni mkutano huu ambapo Rais Moi atahutubia wananchi walioko hapa baada ya kukutana na wazee ambao wamekuwa nao kule chini ya miti. Nia ya viongozi wanaopenda watu wao ni kuangalia kwamba wanaendelea mbele. Na kuendelea mbele lazima kuweko na amani. Lazima amani kuweko. Kila Marakwet, kila Mpokot, kila Mturkana lazima ajiulize kitu gani kimechelewesha maendeleo. Bila shaka hata mtoto mdogo atasema kwa sababu maisha yetu yametishwa. Watoto hawezi kusoma, mwenye kuuza mboga zake ama ndizi zake ama mambo mengine hawezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna amani. Nimesema na wazee wa Marakwet, wazee wa Pokot na wazee wa Turkana kusema kwamba ili sehemu hii iweze kuendelea mbele lazima mupatane kukaa kwa amani na kuendelea. Uwizi humaliza mtu mwingine na kuinua mwingine, na kumaliza mwingine kuinua mwingine, na huwezi kupona kwa mali hizo za wizi. Na mna ardhi ya maana. District hizi mbili ni district zenye utajiri mwingi. Nilipoenda lela sehemu ile nilikoenda mwaka huu, mnaweza kufuga kondoo, mnaweza kupanda pareto, mnaweza kupanda kahawa, mnaweza kufuga kondoo na mambo mengine mengi, ng'ombe na kadhalika. Ni kama nchi za Ulaya. Mnaweza kuweka ng'ombe kondoo 4 milioni katika sehemu hiyo. Mnaweza kuwa tajiri kuliko nchi district yoyote katika jamhuri. Lakini kwa sababu nafasi kubwa inapotezwa kwa vita visivyo vya amana, ndio mnapungukiwa na mambo haya. Natumaini kwamba kutoka leo kila mtoto, kila mama, kila mzee ataenda kwa amani.